Nimetembelea millionaires, nikawakuta wako na shida. Ni millionaires, lakini watoto hawachali kuchunga mali ya wasasi. Hiyo kitu imenisumbua. Mpaka nikasema mali hizi ni za nini. Hebu niseme vile ninasema mara nyingi kwamba ikiwa umepata hii mali na ungekuwa channel of blessings, ukisikia signs of departure, andikia Mungu. Preach beyond the grave. Mali yako andikia wapi? Kanisa. Kebure. Andikia mali yako wapi? Kanisa. Unajua kuna magonjwa yanakupata, unasema tangu hii magonjwa inishike, hii ya siku hizi nasikia haitaniwaja. Nimekuwa nikikonjeka nikipona, nikikonjeka nikipona, lakini hii haitaniwaja. Hapo ndipo wakati unaandikia Mungu mali. Number 2. Ukiona vijana wako, watoto wako ambao hawakujali siku hizi, hawatachunga mali yako na jina yako, kula vitu yako. Hello? Kula vitu yako. Usiwachie mali yako machambazi. Niyo baisha chetom ga mutye bioso kwa ga utin ga ngeten ga itko biasi nikye ya me batiam ga chugi cha kitya chugi ki confuse nen so ga itko tom go kitya go ira chips chugi je tom ma go sota o yo mi to go ga lele at pa lago ago ki jana yat ini le ki jana yat we ki jana kasa hi sengenge kole cheki buda cheki buda cheki unanipangia program yako na niko na ya main. Hii programu yako Buda, ungeniambia juzi nijipange jana, nione kama nitakuhelp leo. Saa Buda, file cinema times, suta chisoti, ama niaje chukua usito. Na hata nige yako nortima aligi? Tianyata, tianyata. Na hata nige imeteji njuguki? Nimetasu kuhu, awa munumurere. Imutumurere na nyoko tono, ndo spade niyaza. Nenye polgam ako toru kon nongsang ako tue ako len chose chose naona fade ako dama ame tuisie ako dota inro naka maja gimutun wala gimutun chapten dan dia taka nengko tono nengko chenge netwa porta emi ona gile tuisie chose kona ata ne imeteji ni mali punya dan ata. Nenge lenge pola agle go sirta baya wala a tu sha poa poa ni mi machari e mi machari la go nugo poa sa tiongi ago to go go banga ndugu kone ta sugul aba murmurere ile kan ya meta sugul go ra go le eshi mazangu mimi ni mzee mwenzako angalesha mimi pole pole mimi ni mzee mwenzako.